Habari marafiki, katika video ya leo tutakuwa tunatengeneza kukaanga kuku wa masala. Tunapokuwa tunaandaa kuku huu wa masala wenye pilipili, tunahitaji kuchukua kuku na kufanya mashimo ndani yake kama hii. Kwa kufanya hivi, masala tunayotayarisha inapenetra kwa urahisi ndani ya kuku. Hii inafanya kuwa na ladha nzuri sana. Zaidi ya alama moja tu hakika. Pia marafiki zangu, hapa kuna viungo vinavyohitajika kuandaa masala: karafuu, pilipili, cumin, mbegu za haradali, kadiamu, wenda unajua hii pia, tamarindi ya Kerala, na nafaka. Turmeric, Habari, unaendeleaje leo? Natumai uko salama. Kwanza tuongeze korianda. Hizi kukaangwa kwa moto mdogo. Mbegu za haradali, cumin. Tuchovye tamarindi ya Kerala. Pilipili.
karafuu, iliki na mdalasini. Masala hii inatayarishwa na kutumiwa zaidi katika eneo la pwani la jimbo la Karnataka. Hii ni kwa sababu huko ni baridi sana, kwa hivyo masala hii inazalisha joto mwilini, ndiyo maana inakuliwa zaidi katika eneo hilo. Masala iko tayari sasa, tuiongeze kwa kuku na tuipake. Chukua vitunguu na vikate kwa umakini na kwa vipande vidogo vidogo ili kuhakikisha vinaiva vizuri. Baada ya hapo, ongeza pilipili za kijani ambazo zimekatwa vizuri pia, na hakikisha unazichanganya vizuri na vitunguu ili kupata ladha bora na harufu nzuri. Kuchanganya kunafanya kuwa kitamu sana na kukufanya utake kula zaidi. Tangawizi na vitunguu saumu vizuri. Asilimia ni takriban. Hebu ongeza chumvi kidogo sana. Masala hii inahitaji kuchanganywa jumla ya mara 3. Tayari tumeshachanganya mara 1. Sasa hebu tuichanganye kwa mara ya pili. Tumeshaivuka kijiji masala mara 2 na tunahitaji kuivuka kwa mara ya 3.
Habari marafiki, leo tumetayarisha na kuonyesha mapishi ya kukaanga kuku wa masala. Ladha ni nzuri kabisa. Natumai mnapenda video hii. Ikiwa unafanya hivyo, jaribu uandike maoni yako kuhusu jinsi ilivyotokea. Usisahau kujiandikisha kwenye channel yetu na kupenda, kushiriki maoni. Kama unatazama video hii, hakikisha kuipenda pia. Shiriki na marafiki zako. Asanteni nyote.